Yeah, tu. Juu mimi sioni. Sasa mtu anakuja ati anakusurprise na boxer. Na boxer zizi atubadilizangi itanisaidia aje. Bro unaanza kutoa basi. Lakini hata wao bravo badilishaje. Hata wengine wamezona. Ufu. Eh, amezona mausi za rainbow zote, za red, nini, ikiachelewa unaweza kuumiza uso kabisa. Kwani hao ni kina nani hao? Ndio mgani ulikutana? Hebu niambie, unaanza kwa heartbreak, ni heartbreak gani ulifesi? Ah, nilipigiwa story site pa. Wa, hiyo story ilikuwa gani? Hebu nikuulize, unaweza date dem wa kwa wadosi, dem wa mapunk? Mapunk? Eh. Naweza. Eh? Yeah, na hata. Umai moja. Lakini sasa uta spend more because you are that easy. Wademo wa mapangi si yako na pesa. Tena ni spend hii yangu kidogo aje. Si lazima utamimpress kama mkimit sasa hakuna kutume hiyo 50. Kama na mambo na impression na kae tu. Mimi ni kama ananipenda nipende hivi. Na demo wa ghetto. Udu gani unapenda most? Eh? Demo gani unapenda most? Eh? Eh, hey, hapo ni noma. Okay, ni nini about demo wa ghetto na kuimpress? Amisi kati yangi wa ghetto. Na hata wa kijiji. Eh, hata wa kijiji. Mimi napenda tu original. Kienyeji. Eh, kienyeji wa home. Kwa nini? Kienyeji wako sawa, wako understanding. Wako understanding kama mmekosa kitu leo kwa keja atakwambia yenyewe ni life. Lakini mwingine akisa kosa siku moja amebeba bagi yake. Unabeba bagi yako na wewe uendangi job. Ni ndio naenda. Si ubebe tu uende. Hiyo bagi si ulikuja nayo. Make sure there is food. Eh? Si make sure kuna chakula home. Unajua hii life doctor inafaa ukue na mtu pia analeta kitu kwa nyumba. Okay. Eh. Si ati umekuja hapo wewe ati mentality ya mwanaume ndiye anafaa nini? Avaa atoe kila kitu. Kwani kienyeji ndio pekee wanatoa? Si hata Nairobi wanatoa. Wao huko wanatoa. Eh, kwanza huko they hustle hard. Huko wana hustle. Nazo. Eh, na kwani wanawekanga wao? Ni vitu gani hizo tatu zenye mwanaume lazima akue nazo? Ni vitu gani hizo mwanaume anahitaji? Eh? Ni vitu gani hizo mwanaume anahitaji kutoka kwa mwanamke? Kwa mwanamke? Eh. Eh, hard working. Ehe. Usafi. Ehe. Understanding. Ehe. Ulikuwa unataka ngapi? Tatu, lakini naona kama unataka kuongezea. Naona kama kuna nyingine na kuanza unataka kuitoa. Na ya kawaida tu. Ukuwe mzuri hapo katika ulingo wa kisiasa. Adule. ground ikuwe fiti. Lazima ground ikuwe. Ground ikuwe legit. Lazima maandamano iweze. Maandamano iweze. Watu wagonge sufuria. Titi, tuliona mheshimiwa anagonga sufuria. Unacheza. Ulingo siasa. Hiyo ni bada hiyo. Ebu ni una date. Kwa hivyo ini month you love. Wewe una date. Eh? Wewe una date sahi, kuna mtu. Ama wewe mambo ni mawe asubuhi. Siwezi kosa. Siwezi kosa. Siwezi kosa. Ni mtu ndakana kai how long before watu waanze kuishi pamoja ama waoane? Kukaa. Eh. Siku hizi inategemea na vile mmeenda. Juu itategemea na msichana pia. Anakuja hii mwezi aone, hapa unga inakaa, inategemea na vile nyumba iko. Kama umeona ni mbaya pia, muna swift next month, unajaribu mahali. Kwa hivyo hakuna specific time? Hakuna, siku hizi hakuna specific time. Mnaweza pata na hata leo kesho mnaanza kudate. Sindiyo, vile mmepatana, mnaweza kudate nini, jumaisha pia imekuwa ngumu. Unaona hawa warembo, wengine wamengara lakini wako na njaa hapa nje. Si uongo, wanataka tu mali, ulete unga tukule nini, a survives. It is all about survival for the fittest. For the fittest. Suoni nimevaa kimuindi. Juya, survival. Sahi, ukikopa wa Kristo wote kwa simu, unageuka muindi, unajaribu huku. But sasa si tunaonanga ta Bible inasema, man is supposed to provide. So see, that's why we come, you provide, nikae vizuri. Unajua watu waliandika Bible, waliandika kama industrial area ijajengwa. Wakuwa naenda kibarua.
Sasa uwezi sema ati walikuwa wanatembea, wa Israelis walikuwa wanatembea. Hiyo si pia ni hassle. Na sasa kutembea tu kama muenda wazimu unaenda wapi? Ebu nikulize, ujagrowe Nairobi, si ndio? Nimegrow partly Nairobi na nimesomea primary Ushago, secondary kidogo Ushago na Nairobi, Makongeni. Makongeni? Mimi ni mzee wa Ukongo. Ukongo? Mimi ni wapo Mbote. Mbote? Gava. Oh, hapo Gava. Hapo ilikuwa wezi tu. Botela kamaleza. Bas, na kumaleza huko ni bagi tupu na wezi tu. Ebu nikulize, ukikompia life ya home na Nairobi. Ni gani unaweza sahiko sawa? Bwana Nairobi siku hizi ni mzuri tu kwa TV bwana. Tukitambo tukifikiria vile ulikuwa unaambia unaenda Nairobi unakosa kulala. Hata najiulizanga mbona nilipoteza usingizi yangu bora. Nairobi ni mzuri tu ukiingia town. Town for the first time nikiingia Nairobi nilikuwa nimepita Westland, brabangu ndiye alinichukua. Kafanya, hii ni Nairobi, akanambia hii ni Nairobi, hujaingia town. Tukaingia town, tall buildings. Kasema hii ni Nairobi. Wacha sasa tushike jogoro tunaenda longalonga. Ukaanza kuona manyumba. Sasa story ikachange na muuliza huku pia ni Nairobi. Ati sasa nasema huku unafaa kuwa very careful. Hapo ndio nilijua. Story imechange bwana. Nairobi si kila Nairobi yote. Umeibiwa. Umeibiwa. Hey bwana, zii tumepigwa ngeta. Mimi nisaibiwa, nisaifinywa kwa block yenye nilijenga mimi mwenyewe. Bwana unajua ngeta iko hii Nairobi. Kuna time nisaipigwa ngeta hapa OTC. Na ni building umejenga. Wacha hiyo. Sasa kuna time nilikuwa nasikia ngoma kwa vile umesikia kwa earphone. Na nimeweka ile wimbo ya sauti solia tuko pabaya leo kuliko jana. Bwana usai pigwa kofi mpaka hiyo ngoma ikajirecord. Unaenda na unadhani uko na earphone kumbe ni kofi. Bwana watu wanapigwa ngeta hapa. Kwanza wajue wewe ni mtu wa mijengo. Wachana na lawyer mwenye anafinywa kidogo. Anajua, unajua mwizi pia anakutreat vile. Unalia na kizungu anakutreat poa. Lakini mtu wa kibarua. Kwanza mtu wa mijengo kwanza unaweza mulia 30 bob kwa mfuko. Hata unaweza kata shingo iko pale na bado unaona mdomo ikisema sitoi. Juu tunapata na maisha mangumu. Uchumi ni mbaya bwana. Umeibia mtu. Ingangana tu nikatoka ni mbaya. Siku hizi naacha tu. Niacha tu weze pesa iende. Ladies and gentlemen, Benard Odiero of course on the show. before to release. Si ucheza show. Si ucheza game. Dana show atukiuliza swali ya mwisho kabla uende. So ebu Hans nilete hizo nini. Atupaka zinajirekode. Unajua kweli. No, but it used to be slapped until that song records in your mind. Like, paa, lakini earphone zilela kipa nuna sikia producer kwa sima. Zi hata kama una earphone, bado huwa inajirekode. Ujaye sikia kitu ndiii. Kwa masikio. Unataka kukunywa maji. Sasa, amka. Simama. So hii ni yako. Pole leo tumebadilisha studio, tunagonga na meza ikwangi kiti. Sisi tuko na pesa. Huku tuko na pesa. We are not struggling. So this is the nini. So tutataka kuona nani atafikisha hapa juu wa kwanza.